Porque fue de Manamana, Mungu ya kugoma, Mungu ya kupenda na kukaa mahali tu pamoja, na vile vile Mungu ya kupeleka maombi. Sawa sawa? Na Mungu ya kubadilisha serikali. Sawa sawa? Ndio sababu tunasema hiyo fungu ya 37. Wakenya wako na haga ya kufanya maandamano. Unaona vizuri? Mko tayari? Mko tayari kwa maandamano? Kwa hivyo maandamano? Nataka hata hapa mtulee mtafanya maandamano. Wiki yote mfanye maandamano. Alafu wiki ijayo. Wiki ijayo. Tarehe 20. Ya 20 mwezi huu. Si Jumatatu hii ya kesho ile ingine. Hiyo. Nataka Wakenya wote nawaalika wakuje Nairobi. Ndio Nairobi. Kwa Nairobi. Wewe unakubali kuja Nairobi ndio mkono. Nataka mtemele akuje huko. Nataka kuona masewe ya kuja na rungu na shuka. Akina mama na shuka. Akuje pale. Tufanye vile hii. Hii. Utakuja? Utakuja? Jana wajenyo waniambia mimi watakuja pale. Watakuja pale na atakuwa nafanya joi. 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 Utakuja? Utakuja? Nataka mkuja ili jamaa wajue kwamba Kenya si hao. Kenya si hao. Maana yake kwa siku chache ambayo wamekuwa kwa utawala wameonyesha mfano mbaya. Umeona hizi ajira, kazi ambayo inapewa, wanapewa tu kabila moja. Simeona nime hiyo? Si kabila moja inapata kazi hiyo? Ukisema ile Kenya gazeti kila wiki, watu hao tu, watu hao tu. Alafu isitoshe wanasema ati Kenya ni kampuni. Kenya ni kampuni ambayo kuna watu ambao wako na hisa. Kuna wengine wako na hisa mingi zaidi, wengine wako na chache. Sasa mmeona yule bwana Gachagua hapo anagachieta. Anasema tu mimi kazi yangu ni kukaa pale kama wewe, naona wewe uko hapo mbele lakini huna share ya kutosha, na ongea urudi nyuma. Ndio mimi napeleka hapo mbele. Sawa sawa? Tunaombea bwana Gachagua kila Mkenya ako na hisa katika Jamhuri ya Kenya. Kila Mkenya anatoa ushuru. Si nini anatoa ushuru? Si anatoa ushuru? Nani anatoa ushuru kwa leo hapa? Nani anatoa ushuru hapa? Ninyi nyote mnatoa ushuru. Niambie nyinyi ndio mnatoa ushuru. Mama kinua chumvi pale kwa duka ametoa ushuru. Kinua sukari mtoa ushuru. Ukinunua unga mtoa ushuru. Ukinunua mafuta mtoa ushuru kubwa sana. Ukinunua soda ushuru kubwa sana. Ukinunua sigara hiyo ushuru kubwa ndizi. Ukinunua ile one for the road ile, hiyo ni mama yako hiyo. Si mnatoa ushuru hiyo? Hata mtulele tu kutoka asubuhi mpaka sasa umerekodi ushuru mingi sana kwenu bila nyinyi kujua. Alafu yeye anamwambia nyinyi ya kwamba wao ni wako na hisa, wao ndio wako ni wako na shares. Tunamwambia Bwana Gachagua, wewe mambo ambayo unafanya ni upumbavu. Upumbavu. Tutakufundisha wewe. Wewe hujui, hujui. Tutaonyesha kama wewe hujui ya kwamba hujui. Sawa sawa? Kuna mambo mengi tulikuwa tumepanga hapa. Yule mimi nilisema ile reli ya moshi ambayo ilikoma pale nisema itapitia hapa Mtelele, ingie Narok, ingie kule Bomet, ingie huko Kisii, ingie mpaka Kisumu. Kwa sababu nisema nina hiyo ingekuwa sasa kazi inaendelea. Tulisema tajenga kichinjio kubwa hapa Narok, pale ambaye mifugo zitachinjwa hapa. Nyama na toka hapa na kwa process na toka hapo kenda ngambo. Tulisema namna hiyo. Tuliongea juu ya mambo ya kilimo ya ngano na kadhalika. Hayo
yote bado iko kwa store. Kwanza tumalize hii kazi.